day of September tubadilishe bodaboda ya hawa watu, tuwapatie ile bodaboda ya electric, ndio wawe anahangaika na hiyo, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mwisho kabisa, sisi tumekubaliana tupange ajira ya watu jameni. Nimewaambia tunapanga na wale wanatoka nje, tunapanga na mambo ya digital na tunapanga na mambo ya housing. Pale kwa housing hapa Kakamega, mpango yetu ni kujenga nyumba 10,000 hapa Kakamega. Na niko na sababu. Nataka mniulize sababu gani unataka tujenge nyumba? Eh? Si ndio? Kwa sababu watu wengi wananisumbua na niambia, wewe uko na haja gani? Hii manyumba unatusumbua naye, nani alikuambia tunataka nyumba? Ndio wananiuliza hata na hao wabunge wengine. Sikizeni. Tuko na sababu ya kujenga manyumba Kenya. Ile mjengo, ile program yetu ya housing, kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira ya wakulima, watu watuzalishie chakula. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana? Tumesema ya kwamba weka pesa matunda. So, agenda ya kwanza 3 billion shillings ya kupitia hii manyumba 1,200 kila mwaka. Mimi natarajia kutengeneza, tunatumia karibu